Oya, mambo vipi popote pale ulipo? Ni muda mwingine tunakutana tena hapa kuzungumza michezo dabi ya Kariakoo. Bana, shughuli ni kesho. Leo mvua kubwa imenyesha kuanzia asubuhi. Mvua kubwa imenyesha mchana kutwa mpaka muda huu mvua zinaendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam. Sasa leo hii Simba Yanga zote kwa pamoja zimefanya mazoezi ya mwisho, na Yanga wao kama wageni wa mchezo wao ndio wa kwanza kuanza kufanya mazoezi yao, alafu Simba wao wakafuatia. Sasa kuna mtafaruku mkubwa sana umetokea katika dimba la Meja Jenerali Samuyo, ambako hata mimi pia nimefika pale kwenda kutazama mazoezi ya leo kwa vikosi vyote mbili Simba Yanga. Lakini kwa namna ambavyo uwanja jinsi ambavyo upo kwa mvua ilionyesha, hii mvua inapelekea kabisa mashabiki na viongozi wa klabu ya Yanga kuanza mzozo kweli kweli. Nimeona hapa meneja wa klabu ya Yanga Walter Harrison ameweka msimamo kwa namna ambavyo uwanja upo, maji yalivyotuama, namna ambavyo hali ya uwanja jinsi ilivyo. Lakini pia Privadinho Abudishayo, huyu ni mkuu wa kitengo cha digital pale Young Africans, wameanza kuzungumza kwamba kwa hali hii mechi itachezeka kweli walivyotuama, namna ambavyo hali ya uwanja jinsi ilivyo. Lakini pia Privadinho Abudishayo, huyu ni mkuu wa kitengo cha digital pale Young Africans, wameanza kuzungumza kwamba kwa hali hii mechi itachezeka kweli, wakiwataka mamlaka ya kandanda Tanzania, bodi ya ligi na TFF kwa maana club licensing, wakatazame uwanja jinsi ulivyo. Wao wamefika kwa ajili ya kufanya mazoezi, lakini wameenda mbali zaidi wakiwa wanatembea maeneo ya uwanja kwenda kuangalia hali ya uwanja jinsi ulivyo kutokana na mvua kubwa ilionyesha kwa siku hii ya leo. Kama vile kuna harufu ya hatuchezi hivi. Hali hii unaona kuna mpira unaweza ukachezeka kwenye hali hii. Na kuuliza wewe. Achana tu na mimi. Wewe unaona kuna mpira unaweza ukachezeka hapa? Kwa kama mwandishi. Tusitarajie mechi. Acha hapana. Mimi nakuuliza. Wewe. Umeona kuna sehemu yani mpira hali hii uwanja unaweza ukachezeka mpira kweli? Dabi ya Afrika. Yacheza hapo. Wewe unaona unaweza ukacheza? Kwenye mazingira haya. Do you think it's right? Unafikiri ni sahihi kucheza hii kwenye uwanja wa hivi? Mazingira magumu. Kawaambieni mechi ipo. Kawaambieni wa Tanzania uwanja ndio huo. Unataka kunitengenezea nini? Nataka sisi tutoe maamuzi. Sio kazi yangu. Sisi kazi yetu tukuonesha mazingira ya uwanja, tumefika kwenye mazingira ya uwanja. Bwana Marco Mzungu. Huu ndio uwanja. Hii ndio hali halisi. Huu ni mchanga umewekwa. Eneo hili kama unavyoona hawajalifika kama kule, kwa sababu mashine hapa haingii. Kwa hiyo hali halisi ya uwanja ndio hii hapa. Kama vile kuna harufu ya hatuchezi hivi wataka kuileta, kwa sababu ukisikiliza sauti hapa au kauli ya meneja ama meneja wa klabu ya Yanga huyu Walter Harrison, kwa dalili kabisa kwamba wao wanatamani kabisa hii mechi isichezwe, hii mechi iahirishwe, na wanatoa sababu zao hapa. Jamani, kwa hali hii ya uwanja hii mechi inachezeka kweli? Kwa hali hii ya uwanja mechi inachezeka kweli? Yanga wameanza visingizio, lakini wao Simba wamekaa kimya kama hakuna kitu ambacho kimetokea. Na hapo ukiangalia wanajaribu kufukua kuona namna ambavyo maji yameingia ndani na nyasi namna ambavyo zimeachana, udongo unaonekana, na yote ni kwamba uwanja Meja Jenerali Samuyo hauna njia sahihi ya kuweza kufyonza maji mvua ikiwa imenyesha, kama tu ambavyo uwanja wa Benjamin Mkapa ulikuwa kipindi kile. Lakini uwanja wa New Amani wao uwanja wao bora sana, kwa maana maji huwa hayapenyi, maji yanakauka. Yani mpira unaweza kuwa unachezwa mvua ikiwa inaendelea kunyesha na mpira ukawa unachezwa na maji hayatoami. So uwanja wa JKT hali yake si shwari, kwa maana uwanja wa Meja Jenerali Samuyo. Kwa hiyo viongozi wa klabu ya Yanga wao wapo, na engineer Heri Saidi pia alikuwepo akiwa anakagua uwanja, na yeye akiwa amekaa kimya. Lakini waliokuwa wanazungumza zaidi ni manager wa klabu hiyo Walter Harrison, Privadinho na wengine, na mazoezi yamefanyika. Lakini hali ya uwanja wao wanasema uwanja huwa uridhishi, na kwa hali hii kuna sintofahamu ya mechi kuchezwa kesho. Kwa hiyo wao wanasema kwamba watu mamlaka waje wahakikishe huu uwanja, waje wautazame. Je, una deserve kuchezewa kesho? Una deserve kutumika hiyo kesho? Sawa. Kwa hiyo wao wameenda mbali zaidi, na kama kesho hali ya mvua itaendelea kunyesha, uwanja ule unaweza mechi inaweza sichezwe, kwa sababu uwanja ule unakuwa hauridhishi kabisa, unakuwa katika hali mbaya sana. Yaani kama mvua hii itaendelea kunyesha, kama leo mvua itakata na ikaendelea kunyesha pia kesho mpaka muda fulani,
Kwa hali ya uwanja jinsi ilivyo, ina maana kuna hali ya asilimia chache sana mechi kuchezwa, na watu wa mpira bila shaka, watu wa mamlaka watakuwa wamekwisha kwenda kukagua. Hii sio kwa ajili ya Yanga tu, hili kwa ajili ya mpira wenyewe. Unajua hivi vilabu vikubwa mbali tu ya kusema kwamba kuna siasa za mpira, lakini ukiangalia hata pitch jinsi ilivyo, namna ambavyo uwanja ulivyo, unaweza ukaona mtihani jinsi ulivyo, kwa maana uwanja lazima uwe vizuri, uwanja kwenye pitch uweze kuchezeka vizuri, kwa maana uwanja maji yasituame. Kwa hiyo ndio moja ya vitu ambavyo lazima vizingatiwe, hasa pale ambapo inatokea unaenda kucheza mechi kubwa kama hii ya Yanga na Simba. Sasa Simba wao bado hawajazungumza chochote, ila kwa upande wa Yanga wao wametoa maoni yao, wanasema kwa uwanja huu, kwa hali hii ya uwanja, kunachezeka kweli, kinapigwa kweli. Kwa hiyo uwanja umeleta sintofahamu, na wao wameenda mbali zaidi kwamba hii hali ni mbaya kweli kweli. Lakini wakati Young Africans wamaliza mazoezi yao, bado wakiwa ndani hawajatoka, Simba nao wakawa wameingia na gari lao, basi lao, bodyguard wa Yanga na wale walinzi wakaanza kuleta vurugu. Hawataki Simba waingie mpaka wao Yanga watoke. Simba wamechelewa, by the way, muda wao wa kufanya mazoezi. Simba alipaswa kuingia naye mapema muda wa mechi ili afanye mazoezi yake, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena, Yanga wakawa bado wako uwanjani. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtafaruku kweli kweli kwamba tuingie tusiingie, wakawa wanazuia, lakini mwisho wa siku Simba wakawaheshimu, wakaacha watoke na wakaingia zao kwenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo tunasubiria kusikia pia kauli ya Simba wao wanasemaje, lakini kauli ya Young Africans wao wanachozungumza ni kwamba kwa hali jinsi ilivyo mechi inaweza sichezwe, na nitakuonyesha pia uwanja jinsi ambavyo upo uweze kuutazama uwanja wenyewe wa Meja Jenerali Samuyo, uwanja jinsi ulivyo. Na hawa jamaa hawapaswi kulalamika, Yanga na Simba hawapaswi kulalamika, kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam unafanyiwa marekebisho. Tumeona nyasi zote zimeng'olewa, matunguli na mambo mengi sana yametoka pale wakati wanang'oa wanaondoa nyasi za zamani. Sasa Yanga na Simba ni vilabu vikongwe, havina viwanja vyao. Unapopata nafasi ya kuzungumza, kwanza unapaswa kufikiria kwamba je, ninyi mmekaa miaka mingapi hamna uwanja hadi leo? Kwa hiyo option ya Simba ilikuwa ni Meja, kwa sababu Meja ndio uwanja wao wa nyumbani na ni uwanja ambao unaweza kuaccommodate kwenye pitch, ukiachana hali ya mvua. Lakini mvua hii ikinyesha, viwanja vingi sana hali huwa inakuwa mbaya. Kwa hiyo wameshawahi kucheza Simba kwenye uwanja wa Turiani pale Manungu dhidi ya Mtibwa, ilikuwa ni tope sana. Lakini hata uwanja wa Dodoma pale Jamhuri Stadium ulikuwa na tope sana ule uwanja, bado Yanga walicheza ile mechi nakumbuka dhidi ya Prisons. Mechi ni nyingi tu zimechezwa kwenye hali ya tope. Kwa hiyo hata uwanja wa Meja Jenerali Samuyo, tumi Yanga hawana sababu yote ya kukwepa, eti ya kusema kwamba bwana hii mechi inabidi isichezwe na nini, kwa sababu viwanja vya tope, viwanja ambavyo mvua ikinyesha vinaletwa athari kubwa, bado vimekuwa vikichezwa katika hali yoyote. Kwa hiyo wao wanyamazi, hawana uwanja wa mpira, wakae kwa kutulia. Hakukuwepo na option yoyote ile kwamba mnyama eti aende Zanzibar kule, ama dabi ilikuwa inapaswa kusubiriwa ichezwe pale Zanzibar. Mnyama akasema no, yeye ndio mwenye mamlaka ya kuweza kuchagua uwanja wake wa nyumbani kutokana na ukarabati unaofanyika uwanja wa Mkapa. So amechagua Meja. Kinachofanyika, mechi kesho inapaswa kuchezwa. Hakutakiwi kuwa na malalamiko ya aina yoyote, kwa sababu haya malalamiko ambayo tunaanza kuyasikia sasa hivi walipaswa kuyatoa hata wakiwa wanacheza na timu zingine mikoani. Tumekuwa tukiona viwanja vibaya, viwanja vibovu, mvua zikinyesha, nyasi zinakuwa hali ni mbaya, tope na vitu kama hivyo, lakini bado wamekuwa wakicheza. So acha kipigwe katika uwanja wa Meja Jenerali Samuyo. Yaani hii kauli ya harufu ya kwamba hatuchezi harufu hataki kusikia, na waamuzi kutoka Morocco tayari wako uwanjani na wenyewe pia wanapasha. Kwa kesho bwana inabidi kipigwe tu, hakuna namna yoyote. Labda mamlaka waje wazungumze ya kwao hapa na sisi tutakuja kwa ajili ya kuwajuza, lakini tazama hali ya uwanja jinsi ilivyo.